괜찮아. Una noche con changanico. Nafikiri utafute rangi ambayo inang'aa zaidi. Kipawa chako cha kujua yasiyojulikana hunishangaza sana. Pia mimi nashangaa. Haswa baada ya kukuoa. My fine woman. Focus. Selena. I'm super. My name is Super. Yo, kwa baba. Selina, naona tuchague zipi yenye rangi ya dhahabu. Itakuwa rahisi kuvaa. Na pia, it comes with a lock. Unaonaje? Hii ndio njia nzuri zaidi ya kutengeneza nguo na ambayo kuharibika ni vigumu. That's true. Nimeipenda lakini ni kama kuna tatizo. So. Selina, chene kama ngale chichi. I'll be back. Yeah? Oh. Chichi.
Chichi, amka. Chichi. Chichi, niko na ahadi ya kutimiza. Chichi. Chichi, usinisaliti, amka. Amka. Chichi. Selina. Chichi. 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 Selina. Ito sirizi. Chichi. Amka. Sawa. Amka. Selina! Chichi, chichi, amka. Selina! Chichi, chichi, amka. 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 Chichi, chichi, chichi. Kuta, kuta, chichi. Nimemta Dr. Lisha. Kuta, nakuta. Kuta, chichi. Anajifanya. Sifanya hivyo tena. Sawa. So.